Kwanza tumekubaliana ile ya kutoka Bombo kwenda kule kwa Thamaki, lakini nasikia priority yenu hapa ni stima, si ndio? Sasa munipatie tu kama wiki tatu hivi, mtaona watu wamefika hapa, si ndio? Na tukiweka stima, nyinyi mtatumia ama mtaendelea na ile Koroboi? Mtatumia hiyo stima? Na stima pia mtumie kwa mtandao, muweze kupanga mambo yenu ya biashara, na hawa vijana tuwapangie ajira. Tumeelewana jameni? Bas, mimi nawapenda sana. Wacha sasa nipatie hawa wadosi waongee. Kwanza tuko na unataka kuongea? Huyu mjumbe wenu waongee. ICT.